mpenzi mtazamaji wa Asili TV, leo ni kama nilivyokuambia hapo awali, leo tuko katika shamba au kampuni ya Lizdi Company Limited Tanzania Bagamoyo. Sasa hivi anafanya mahojiano katika makala yetu ya kilimo chenye tija, lakini niko na mtaalamu mzalishaji wa chakula cha kuku. Karibu sana mtaalamu. Naitwa Elisa, niko katika kitengo cha Azora ambacho kinafahamika kama kilimo cha mifugo. Ni chakula pia cha kuku. Hapa tunatumia sana sana kwenye upande wa kuku, kuwalisha kuku. Kwa hiyo tumebezi sana upande wa Azora. Yes, na hii Azora hiyo huwa mtazamaji tu wa kawaida anahitaji kujua kwamba inatengenezwa vipi. Sawa sawa. Azora ina process au maandalizi. Kwanza kabla ya kuwa na mpango wa kwanza kuanzisha Azora, lazima uwe na mabwawa kama hivi unavyoona hapa. Tunapatisha mitatu, kwa hiyo lazima pia ujue namna ya kupata mbolea nzuri ambayo ni mbichi, isiwe kavu, mbolea mbichi ambayo ina virutubisho iweze kuzalisha Azora. Lakini pia uwe na maji ya kutosha ili Azora yako iweze kuwa, uwe na udongo mzuri wenye virutubisho, usiwe na mchanga sana, ni udongo kama udongo tunajua tena. Kwa hiyo uwe na udongo, uwe na mbolea. Kama hapa sisi tulichokifanya, tulikuwa na mbolea ambayo ni mbichi nzuri, debe mbili, lakini pia na udongo debe sita. Kwa hiyo tukaweka hapa debe moja ya mbolea, debe tatu ya mbolea, debe tatu ya udongo. Naam, na katika hizi partition tatu, Azora umeweka kiasi gani? Azora kilo moja na nusu kila partition. Kilo moja na nusu. Sasa kwa mtazamaji tu ambaye anahitaji kujua faida za Azora katika ulishaji wa mifugo, faida zipi ambazo zinapatikana katika Azora? Azora ina faida zake. Kwa mfano, ulishaji wa kuku, Azora inasaidia sana kuku kupata kushiba, kula chakula na kushiba. Inapunguza gharama kununua vyakula vya kuku kwenye makampuni mengine au kutengeneza vyakula mwenyewe. Kwa hiyo hii inasaidia kupunguza gharama hiyo. Kwa hiyo hata kwa upande wetu sisi, Azora imetusaidia sana. Lakini pia watu wengine, makampuni mengine, hata sisi tuna plan kwamba Azora iwe sehemu ya biashara. Watu wengine waje wanakuja kuvuna Azora hapa kwa ajili ya kwenda kulisha mifugo yao huko. Na changamoto zipi unazokutana nazo kama mtayarishaji wa Azora? Labda changamoto inaweza ikawa ni katika fundi kukosea kwenye kutengeneza na release partition kuanzia kwenye msingi, kwa hiyo inasababisha maji kuvuja, maji yanaisha kwa haraka sana. Kwa hiyo ni changamoto moja hapo, lakini ukiwa makini sana hizi changamoto zinaweza zikaepukika kwa kutoka kuanzia kwenye chini ile ngazi. Kabla ya kuanza kujenga kumini, lazima uwe makini kwa sababu ukiacha kidogo inaachia maji na maji yanaisha, inakuwa sio Azora tena, kwa sababu ili iwe Azora lazima iwe na mbolea kwenye partition, lazima iwe na maji ya kutosha na Azora kama Azora ndio yake. Naam, kwenye chumba kama hichi hapa hichi, unaweza kuvuna kiasi gani cha Azora maybe, au unavuna mara ngapi? Sisi hapa kwa siku tunavuna mbili kwa partition moja. Ikishavunwa hapo hapo tunaweka, tunaongeza mbolea hapo hapo, tunaongeza maji ili tuweze kuvuna kwa raundi nyingine tena. Kwa hiyo tukitoka partition ya kwanza tukivuna ndoo mbili, tunaenda tena partition ya pili tunavuna tena ndoo mbili, hivyo hivyo partition ya tatu. Naam, sasa unawashauri nini wafugaji wengine kuhusiana na masuala mazima ya uzalishaji wa Azora? Sawa sawa, nawashauri wakulima wengine au wafugaji wadogo sana kwa Azora. Ni kizuri, ni biashara nzuri, inasaidia kwa upande wa chakula cha kuku pamoja na mifugo mingine kama ng'ombe, mbuzi. Yes, mpenzi mtazamaji wa Asili TV, ulikuwa na mtaalamu hapo, dada yetu kajaribu kudadavua kinagaubaga kuhusiana na zao la Azora au vipi, ambalo linasaidia ulishaji wa mifugo kama vile kuku. Sasa hapa Lizdi Company Limited ni chakula ambacho ni kizuri sana kwa kuku. Baadaye pia tutakwenda kuwaona kuku ambao wanalishwa kutokana na chakula cha Azora. Ebane, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Hii hapa ni Lizdi Company, tuko shambani. Vitu kama hivi vinapendeza ndugu zangu. So mambo yanakuwa safi kabisa. Unaweza kanicheki kupitia Instagram page yangu pale, natumia GOJO_XG.
Z double O. Twende kwenye kuku sasa tukaone zao la Azola linaisha vipi kuku.